Ni matumaini yangu kuwa ubwero wa afya mahali popote ambapo ulipo. Hujambo na karibu katika taarifa za Mwanzo TV, tukikujia moja kwa moja kutoka jiji kuu la Nairobi. Mimi naitwa Victor Wanaso, na kwa moyo mkunjufu na kukaribisha tuandamane kuanzia sasa hadi tamati. Tuanze na taarifa yetu ambayo inafungamana na masuala ya bei ya mafuta nchini Kenya. Na mamlaka ya kudhibiti nishati na petroli nchini Kenya, IPRA, imeongeza bei ya mafuta. Bei ya petroli mji mkuu wa Nairobi sasa ni shilingi 179 kutoka shilingi 159 kwa lita, ikiwa imepanda kwa shilingi 20, huku diseli ikiongezwa kwa shilingi 25 na sasa itauzwa kwa shilingi 165, na bei ya mafuta taa imepanda kwa shilingi 20 na itauzwa kwa shilingi 147. Kulingana IPRA, bei hiyo imepanda baada ya ruzuku ya mafuta kuondolewa. Hebu sasa sikiza Wakenya wanazungumzia vipi hatua hiyo ya kuongeza bei ya mafuta. Hii mashirai, kwa sababu hata tunajua haiwezi bei ya mafuta haiwezi enda chini, sababu tulimwapisha tu just the other day, lakini we are hopeful in the nearest future atatuondolea hii bei iende chini kidogo. This time is upon the government kuchukua mwelekeo mpya ambao mwanzo ni wa kufikiria the basic needs. Kuna wakati tulikuwa shule tulikuwa tunafunzwa basic needs. Kwa hivyo lazima wafikirie basic needs za Mkenya saa hii ni nini? Ni barabara, ni reli, ama ni kula na magonjwa, kutunza watu ambao ni wagonjwa. So mimi nafikiria hii bei vile imeenda juu, kila kitu sasa effective today, najua transportation ya chakula itaenda juu. Hata vile nimesikia rais wetu William Ruto amesema ya kwamba fertilizer itaenda chini. Shiara tunachukua mtenja mmoja kwa bei ya 150. Wale wanashuka Ugwere, Karurumo, ama wanashuka kwa barabara wanalipa 100. Ukienda kupiga hesabu ile gari, kwa hivyo ikitoka stage itakuwa imebeba 1,700. Aya, Kurundi pengine ipate 1,000 ama 1,500. Na bando sasa hiyo pesa ukienda kuifanya hesabu unachukua ile pesa inakuja kitu 3,700 ama 200 toto ya kwenda na kurudi. Hiyo sasa ukienda kutoa mafuta, hiyo gari ili itoke hapa na iende mpaka Shiakariga na Irundi itakunywa mafuta ya 1,800. Kwa hivyo kupia utadeduct pesa za kondakta kwa ile pesa. Aya, unaweza pata panja kwa parapara. Hii bottom up tulikuwa tunadhani ikiingia, rais wetu akiingia, Ruto akiingia state house, tulikuwa tunadhani sisi mafuta itaanguka. Na tuliona sisi ndio tulimusikiria sana kama watu wa bonda bonda. Sisi ndio tulimusikiria sana tukiwa na kina mama mboga. So sisi tuko na sinda mingi sana juu sasa hatujui tutakuwa tunapeleka nyumbani nini. Hata tunjui hata vijana wenye wa bonda bonda wajaoa tujui ama wataoa juu sasa mafuta imepanda juu sana, hata tupati chochote tukidhukuma, hakuna kitu mtu anapeleka nyumbani. Ile ulikuwa naweka nduthi mafuta ya 200, 300, sasa utabidi weke 500. Tunaona bei inaenda ikipanda. Hata kama fertilizer nayo imeanguka, unajua mafuta ikipanda inapanda kwa kila mtu na kwa kila kitu inapanda juu. Sasa ile bottom up tulikuwa tunatarajia, tungeomba kama watu wa bonda tuangaliwe kwa maana hii kasi. Uko na familia, maybe uko na karoni, ndio nataka mafuta, unalipa school fees. Sasa unaona tunaendelea kuvinyika. Hapo lazima tuangaliwe masuala yetu kama watu wa bonda bonda ili tuweze kukabiliana.